wamama walemavu wamelindwa na the Kenya Human Rights Framework, ambayo inaangalia, ambayo the Bill of Rights katika katiba, ambayo inasema kwamba kila mama ama kila mwananchi ako na haki ya kuparticipate, iwe ni kisiasa, iwe ni katika masuala ya uongozi, iwe ni katika kupata haki yake kwa maendeleo katika county. Na leo kina mama walemavu wameweza kupata ujuzi na wameweza kupata information ambayo itawasaidia katika masuala ya uongozi katika county ya Isiolo. Ukiangalia wamama walemavu na haswa pia tuseme tu ni kina mama kama wengine, wako na issues nyingi kama kukosa ufadhili, wako na kukosa knowledge ya kwanza masuala ya siasa, kukosa information, kukosa hata vile watapata information ya maendeleo vile inaendelea katika county ya Isiolo. Kama jana wakati tulikaa kuangalia bajeti, tuliona kwamba kuna pesa ambayo imetengewa walemavu 4 million ambayo tunaweza sema kila mwaka huwa inatengwa, lakini hatujapata lobby groups ambao ni katika ulemavu wamekuwa kifuatilia hii pesa. So nadhani mafunzo kama haya itawasaidia kuwa wanapush wa walemavu wao wanapata pesa kama hii iweze kujiendeleza, kama ni kwa groups na kama ni wale ambao wako na watoto walemavu manyumbani waweze kupata funding ya kuweza kuwaangalia manyumbani mwao, na haswa katika uongozi waweze pia kuangalia employment opportunities za watu walemavu, kwa sababu county Isiolo kama kuna mahali wamelegea kabisa ni hapo. Hatuna walemavu ambao wameajiriwa katika mabodi na katika the county executive na hata katika most departments hatuna walemavu.